Faris Mohamed kutoka kwenye kitongoji cha Gudiembe. Ndio. Mimi ni mkazi wa kitongoji cha Gudiembe. Tumefurahishwa sana kutokana na maendeleo ambayo yameletwa kutokana na kata hii. Haswa kata hii imeshajenga shule, hata nyinyi mmeshuhudia shule ya msingi. Ndio. Na zote ni juhudi za diwani wetu. Ndio. Diwani wetu ulifunga. Mheshimiwa Rufunga pamoja na kabineti yake yote pamoja na Mheshimiwa Ridhiwani. Kwa kweli umetuletea maendeleo mazuri. Moja, tumepata shule kwenye kata hii. Hasusa shule mpya kama mbili. Ndio. Na zote zimejengwa kutokana na juhudi zao wao. Kuhamasisha wananchi kuhusu maendeleo, na wameliona hilo. Kwanza shule zimejengwa, wanafunzi wetu sasa hivi wanasoma kwa raha na hawawezi kukaa chini. Unaona eh? Yote kutokana na ushirikiano wa diwani na wananchi wake kwenye kata hii. Sawa mheshimiwa, pongezi tumezisikia. Na mheshimiwa diwani amesema kuna fursa. Yeah. Fursa zimefunguka. Yeah. Fursa ziko nyingi. Kama wananchi mnazichangamkiaje? Eh, tunafurahi sana. Ndio. Tunafurahi kutokana na jinsi alivyosema yeye, fursa hizo zipo. Hasusa kwamba stendi, kilio chetu kikubwa ni sini stendi. Na stendi ameahidi kwamba mbele ya nyinyi wageni walikwa kwamba stendi ipo. Fursa ya viwanda tumeiona. Na tunampongeza zaidi kwamba kuonesha maendeleo ya wananchi wanataka ni nini. Wanachotaka kwamba kuwekeza katika sehemu ambayo ni nzuri, ambayo ni miundombinu. Miundombinu ni kama ya barabara. Na barabara nadhani kwamba nyinyi wageni mmeshashuhudia. Barabara ni kama hizi ambazo zinatengenezwa. Zitawekwa kiwango cha lami. Isitoshe kwamba stendi ndio kilio chetu kikubwa. Hatutaweza tena watoto wetu kukimbiza barabarani ukagongwa akapata ajali. Itakuwa na stendi itaingiza mapato katika halmashauri. Na hizi zote ni bidii ya viongozi ambao hawa ambao tuliwachagua kwa jasho. Na leo hii wanaonesha dhamira yao kwamba safi. Ni kweli. Mheshimiwa, sasa katika hili kama mkazi, kama mwananchi wa kata ya Gulivu, una ushauri gani, una nyongeza gani kupitia viongozi ili tuone mambo yakienda kasi kwa spidi zaidi? Nashukuru. Mimi nilikuwa nasema kwamba kutokana na viongozi wasiishie hapa, ili kwamba walete maendeleo mengi ya changamoto, hasusa kwamba waipue vipaji vya watoto akademia kuhusu mambo ya mipira. Hiyo ni safi, kwa sababu ukihamasisha, ukiwezesha watoto kwamba kuingia katika ajira ambayo kujiajiri wao, ambayo kupitia katika njia hii ya mipira. Na sasa hivi ni mpira, ni pesa. Kwa hiyo nitafurahi wafungue hata shule za akademia, ili tuwapeleke watoto wetu waende wakajifunze mpira, ambaye mpira sasa hivi ni ajira. Hapa tulipo tuko kwenye tuko na mwalimu, naye mawili matatu anaweza akayaelezea kwa upana na kwa urefu kabisa. Kwanza jitambulishe, kisha elezea. Kwa jina ni Mwalimu Francis Patrick Sekondo, ni mwalimu wa shule ya msingi Bilingu A, hey, na kama miaka 17. Kwanza ni pongeze serikali ya awamu ya tatu pamoja na mheshimiwa diwani kwa kuboresha sehemu ya miundombinu. Nampongeza kwa hiyo. Kingine ni kwamba bado shule za sekondari katika kata ya Bulingu zinahitajika. Natumaini ametoa takwimu ya waliofanya mtihani mwaka jana, walikuwa watu 800, watoto 800, wakachaguliwa watoto 700 lakini. Sasa kwa mwaka huu inawezekana wakafikia karibu 1000. Na shule tunazotegemea ni shule mbili. Ila iko haja ya kupatikana shule nyingine ya sekondari ndani ya kata ya Bulingu. Mimi naitwa Abdalla Ali, maarufu ni naitwa watu wananiita Mpemba. Katika eneo hili ambalo tunaishi, kwa kweli ni eneo jipya. Kwa hiyo kutokana na mambo muhimu ambayo yanatukabili kwenye eneo hili pamoja na ushirikiano wa diwani, ndio haya ambayo barabara hatuna, tumemuita na anatusikiliza na yupo anatusaidia kutengeneza miundombinu. Kwa jina naitwa Maji Idi Mzee, ndio mkazi wa kitongoji cha Kujiende na ni katibu wa wazazi tawi la
kujenga ambayo ni kusiku tunayo. Kwa kweli namshukuru sana diwani na pamoja na rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa fursa ya kutuletea hii TARURA ambayo ndio sababisho mpaka leo tunapata maendeleo haya. Lakini ni msukumo wa Mheshimiwa diwani wetu. Kwa kweli tunamsifu diwani na rais kwa sababu hao ndio wenzetu ambao tunapambana nao katika maendeleo yetu ya eneo letu. Kwa hiyo unasema kabisa kwamba nguvu ya Mheshimiwa diwani na namna anavyoshughulikia kelo za kata hii na namna anavyoshirikiana na mbunge pamoja na rais mpaka haya yanaenda kutokea. Kwa hiyo tuna imani mengi na makubwa yanakwenda kutokea. Mengi yanakwenda kutokea na tunayaona kwa vitendo. Kwa hiyo tunaendelee kumuombea. Tumuombee diwani, mbunge pamoja na rais. Kukana na anathubutu na yanafanyika. Nikushukuru, ni mimi ripota wako, ni mimi mtangazaji wako, naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Na ripoti habari hizi kutoka Chalinze, mkoa wa Pwani, kata ya Bwilingu.